Yeah, I'm back. Hey. Yani, vito vilo nyansa kawinyo ni broad-based government. Yeah. Na mika Gen Z, nilijua umsaki kuja hapa tuko na nyama. Hata kazi tuko na nyama. Hata kazi tuko na nyama. Yeah. Korone katari ni konyali chama ya. Ocho momena. Yani katomena no konyali ni nyama. Maho. Mado ngambajo tukale moti ya. Koro magito koro kwenye mati. Ruto biro, but aningi maje Ruto, eringama bright, don't Owe, kana matuwa wazi. Kwa kule, kwa tenga tuafanya, lakini jinigi ikuma, ikuma omu, tiga chili. Wanu anjo lomo wazi. Pini sumu nadi. I'm not going to be able to do it. Amake katatiji kwa ndata mwama pesa ya katao mkanyo kusumu kanyo kanyo mkanyo kaduo ya kaduo ya kanyo kata mwana alogini nyanya mwana ngadi kitungu mwana wa ngadi kipili pili toko mena lakini kuru tichu wa onge kwa karakuru president barwani okonyo wakano usuhu ndo uu na propaganda nitatenda nitafanya tumetenga aya manente mwana tutatenga tutafanya aya mwana ngundo mwana yu mwana yu mwana yu mwana yu mwana yu mwana yu Tisa, ana moro bwana, bora uwai, ana moro. Kishisomu, tuishi onge, kimia timu onge, endio kali. Kana mwome omena hii, wala hawala, oke tuke. Kitungi nyanyo, iko lese ora no sapa. Kuro onubeli jamani, masa ni marua, ongi yo ground shalade, mwondo konyo wakaka yutu, kaka jenzi. Tonanana, obro pasha asenane, obro pasha asenane, kwenye kongini kara, jenzi ni ngama shalade. To yutu ngeni mwoy ingo, kila ngato. Kana mwana kama yungu 27. Aizu ni youth, emadhi bedo president, chief, DO, asan chief, senator, MCA, governor, gijogote. Ono mwati tlelo. Nikecho, kuro jogalo mwangasiki yedowa, gijogipuno le umalukucha, kwa wani mwido onge. Kuro, coming 27, kwa pango jogate mwe jinyewe wabe. Ono mwati nyewe wabe, ono puno lemo. Tono kodo kudala, tono kodo kudala. Amen, mwati. Amen, mwati. Si. Gini nani? Orie, kaya mari. Amba dua pin. Dong map. Lep. Tukang ini sini api. Saya ni kau sambil. Ini api, okey aja. Pieri. Aka api. So, ni mcm jen. Di mana mungkin ini pieri? Enaya. Eh, usen sen senani. Entenani. Hahaha. Injo. Kalau mana rute? Eh, mana rute? Kau nak lopsi mungkin malam nanti kita marah hari yang mukam. Tahu nak kui inji? Hari lemu tu kau. Kalau orang nak kita marah hari lemu tu kau. Kau yang injo jago tu. Mana injo jago tu? Kau jangan wan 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 nilo. Injo. Kau kau cuma nyampe benya loh injo. Koro ane kama nyayo, magi tesa kwenye game siasa. Siasa is a dirty game. Koro ane kama nisojo wa tech Kenya as a whole. Ne, coming 2027 jo wadwa. Youth bende wa yere uru mondo obede power. Kata yere wangu kata tima. Youth ni kile kwa bright, kile very bright youth tech. Wangu mwe tima, mwanjo dongo dog dala. One wadonge telo, monopolo lemo, majobo jobo, yosefo nogeja keneno. Mkina uwa chekatu jilongo, yigi uwa kwada marati, makiru uwa isa mbali sudikali. Ami uwa chokaiti mwa kawashu, ni, nino tusawe nuka kwa upini. Kwa wadhi kanye, ayo jilongo, nijo wango, usi chimu ye, umadu yiku etelo. Lakini kuro kami kutu sesuwe, pesa nimi sana soko te, reko dala, mwono wan jinsi be, watelie, waponi uli, wama malu kasia, uwinye wabere hawa, wase tagre, since, 1963 Yusu juma tech maraj but aringa wana mbele kaka wangima eh kwa mbele ya Yesu eh Yesu wacha momento ni Yesu gigwe Yesu ni Yesu